Hii ni una minus 36. Plus 4. Unakuja? 36 plus 4 ama minus 4? Ni plus. Hiyo ni plus. Unaongeza. Sasa. Uongeza. Hey, si, si, hey, 36 plus 4. Sini 40. Nakosea namna gani? 36 weka 36 plus 4. Plus 4. Sina kuja 40. Hiyo inakuja 40. Haya minus 8 12 tumepewa hapa. Hiyo ndio itakuja 32. Ni 40 minus 12. 40 minus 12 38. Ukoni hapa 38. Eh, 20. Hesabu ni ngumu. Sio ngumu sana. Ni 38. Eh. Sina uhakika nitatafuta calculator. Kweli? Sasa hiyo hata ndio answer. Si ndio? Unaona? Si nilikuwa nataka nijue kwanza kama unajua au hujui. So hiyo. Siseme ati mimi sijui. Utakosaje kujua hesabu? Hesabu hiyo tuta confirm. Haya, namba 6 hata hii hata ndio simple kabisa. Inasemaje? Janet bought 2 kg of sugar. 1 kg of rice. Sasa huyu mtu Janet na yeye si alinunua kilo mbili ya sukari. Kilo mbili ya sukari aje na 1 kg of rice. Kwani kuna makosa? Hesabu hata ni simple. Unaona? Akona? 2 kg of sugar. Unanunuaje babu sukari kilo mbili? Sio ni mpangilio yake. Sio ni mpangilio yake. Haya. 1/2 kg of cooking fat sasa ona. Yaani unanunua Janet hata kama uko na pesa kiasi gani. Unanunua sukari kilo mbili, mchele kilo moja, mafuta ya kupika nusu kilo. Sasa ukilingana mpangilio yako ungempangiaje? Cook ati 1/2 kg of cooking fat and 3 loaves of bread. Sasa loaves tatu za nini sababu? Mkate zini ya kukuliwa na chai. Sababu hata hii hata sijui kama itafanyika. Mtu sasa mikate tatu ya nini na mafuta umenunua nusu? Ungenunua hata kama ni mafuta kilo moja Janet hata yeye tu acha. Sinalingana na mpangilio yake na watu wenye wanaenda kukula hiyo mkate. Ati labda si, watu ni wengi. She gave the shopkeeper a Kenyan shillings 1000. Kwani hii ni Kenya gani? Ununua sukari kilo mbili, mchele, mafuta na mikate. Unajua kwanza sasa hii mkate ni pesa gapi? Hata iezi tosha. Haiezi. Hii hata sababu hata tuachana nayo hii. Haiezi tosha. Hii hata iezi fanyika hesabu. Sasa muuzaji itabidi amuongezee. Sasa hii tukifanya, sasa hii mkate ni pesa gapi? Sasa hii mkate ni inalingana na size ya mkate. Kuna mkate kadogo. Sasa wewe unaongea tu ati mkate. Iko kadogo, iko kama ni kadogo. Mikate tatu ni ya kazi gani babu? Alafu sasa ile kukosea amekosea sana hata kama hii hesabu tunafanya. Sukari amenunua kilo 2, mafuta ya kupika amenunua 1/2 kg. Inalingana hiyo hesabu hata hiyo. Mkate hiyo achana. Kuna ile kadogo. Utajuaje alinunua mkate size gani? 3 loaves. 3 loaves. Si kuna ka loaf kadogo? Hiyo achana nayo. Sawa. Hata kama ni achana nayo. Sawa. Tuachane nayo. Hata